leo Daktari William Samoei Ruto amepata aibu kubwa sana pale alipojaribu kutoa hongo katika wafuasi wa kanisa la Katoliki. Kumbuka kanisa la Katoliki limekuwa linampiga Daktari William Samoei Ruto vita likisema kuwa halijafurahishwa na jinsi anatenda mambo. Na unajua kama kawaida yake aliamua kufanya nini? Kuwapea shilingi milioni 5. Kaka yangu ama dada yangu pale popote ulipo, natumai uboheri wa afya na ni wakati mwingine tena nakaribisha katika channel yetu ya The Socrato TV. Natumai kama nchini Kenya unajua hali ilivyo, hali sio nzuri, hasa kulingana na jinsi uongozi wa Jamhuri ya Kenya unavyoendeshwa. Na makanisa yamejitokeza waziwazi na kupinga jinsi Daktari William Samoei Ruto anavyofanya kazi yake na kumuomba kuwa aongoze kwa njia iliyo mwafaka. Ila leo kila alichojaribu kufanya kime backfire kabisa. Na nitaweza kushare hiyo video yake akijaribu kuwahonga wale mapadri. Ila pia acha tusikie kwanza jinsi alivyopigiwa kelele tu baada ya kutoka kanisa hiyo katika hilo kanisa. Unaona huyo ni rais, alikuwa upande wa Kayole kule. Anazungumza, anajaribu kuwarai watu wamsikize, anawaambia hizo ile ajenda zake za kawaida. Na unasikia watu wanasema uongo, uongo, uongo. Ni kama yani watu wameboeka na wamekasirika kabisa na yale mambo ambayo anawaambia. Na imedhihirika wazi kila mahali ya kuwa labda hii mambo ya hongo marai haitafanya kazi kabisa. Na acha tumsikie pale ambapo Daktari William Samoei Ruto alipoanza zile ajenda za kusema kuwa sijui anataka kujenga, anasema anataka kusaidia kujenga kanisa, na atatoa kitu kidogo. Na hiyo ndio iliyokasirisha watu, pale akatoka nje na akapata hayo hayo makelele ambayo watu walikuwa wanamrushia. Anapata chakula kwa duka, mimi ndio nangangana na wakulima kuzalisha huko shambani. Kwani mnafikiri chakula inatoka kwa supermarket? Si lazima iko shambani. Na wakulima, mimi nimewaeleza na tumepangana na wao, tumewapangia mbolea, tumewapangia mambo mengine yote, na pia tumekubaliana ile chakula ikitoka shambani hatutaki iharibike. Ndio vile vile na county government tunajenga masoko ambayo itakuwa na cold rooms, itasaidia kuhakikisha kwamba ile chakula tunazalisha haiharibiki, tunatumia katika kuondoa njaa katika taifa letu. So we are going to work together in that manner. Na ndio mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu, na asante sana kwa kutupokea. Mambo mengine mengi tutaongea baadaye, lakini kwa sababu nimefika hapa leo, nataka niungane na governor wetu. Hawa watoto wa PMC na wale vijana wengine walikuwa hapo, wamefanya kazi mzuri. Na mimi naona wako na uniform mzuri. Sakaja amewapanga kiasi. Lakini mimi nitawapangia uniform nyingine mpya. Na kwa hivyo kiongozi wa hapa tajipanga. Ngojeni mambo yenu bado.
So hawa watoto dawataftia shilingi 1300 saizi tununue wanundie uniform. Kuna mtu atapanga uniform ya hawa watoto, sio? Na nyinyi pia ni wanunulie uniform ingine mpya. Kabla sijatoka hapa. Ndio. Lakini kazi yenu ni kumuimbia Mungu. Sio kuimbia binadamu. Kumuimbia nini? Mungu. Kumuimbia Mungu. Sawa? Alafu nimeambiwa na huyu mtu chairman. Naitwa Isanda. Isanda. Ameniambia mnajenga nyumba ya father hapa. Si ndio? Na mimi ni mtu ya kujenga. Najenga affordable housing, najenga ingine. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ya kujenga mimi naelewa. Sawa? So hiyo nyumba ya father pale wanaisanda. Sawa? Utakuja kuniona Monday ama Tuesday. Utakutafutia shilingi 5,000,000. Lakini na hiyo pesa, nasikia mkubwa, hiyo pesa nitafuatilia. Ukipiga kona hivi kidogo utakutana na mimi. Tumesikia, mimi nilisema mambo ni matatu. Ujichunge. Sindio? Sawa sawa. Alafu mambo yale mengine nitapanga. Kwa sababu niliambiwa pia munataka bus. Sasa hii mambo yote itawezekana siku moja? Hata nyinyi kwa mpango yenu? Wacha niende, unajua mimi ni mkulima . So saa hii tunavuna. Hii tunavuna ngano, tunavuna namna hii. Nikirudi Januari nitarudi na basi yenu. Kuja ndawaletea basi. Sawa. Lakini Januari Januari basi. Unamtazama Daktari William Samoei Ruto anasema sijui amejenga ati anajua kujenga sana, amejenga housing, mara anataka kujenga sijui kanisa la Katoliki. Swali ni mbona anataka kujenga ili kanisa huu wakati ambao kanisa la Katoliki limekuwa dhidi yake? Mbona hangetoa hizi fedha ama hizi pesa za kujenga kabla ule wakati wa makanisa Katoliki kusimama dhidi yake? Na pia kuna mtu mwingine ambaye hajawafurahisha watu, ambaye ni Kimani Ichung'wa, ambaye anakuja na maneno mengine ya kujaribu ku quote scriptures ambazo hata hazikumbuki vizuri, kujaribu pia kuonesha sasa yeye ameshika neno kabisa. Na hilo pia lijawafurahisha wa Kenya mbalimbali. Na mimi ushiriki kanisa la PCEA, na sikuwa na mpango wa kutembea kanisa la Katoliki leo, lakini rais akaniita asubuhi kwa mambo mengine, akaniambia kuja tuende kanisa la Katoliki, na nikamwambia nitaandamana na wewe sababu nilisikia jana ukiwa Embu ukisema Mungu akikujalia utatafuta kanisa. Lakini nifikiria vile Sakaja anasema tunaenda Catholic yenye iko hapo CBD, nikasikia ni Soweto. Sasa nikauliza rais, jameni, Soweto tutafika leo? Akaniambia kwa imani tutafika, sababu hata jana nikisema kwa imani ilikuwa ni kwa imani. Rais alikuwa aenda Kericho kanisa la Full Gospel, lakini kwa imani Mungu akapanga maneno yake tukajipata hapa. Na mimi Mheshimiwa Rais, najua hawa washirika wa kanisa la Katoliki ni watu wa imani. Na vile Biblia inatuambia in the book of Hebrews 11 that faith, mambo ya imani, is confidence
rather is having confidence and also having confidence in those things that we hope for, and assurance or conviction in the things that we cannot see. Yakuwa tukiwa watu wa imani, tunaamini mambo ambayo tunatarajia. Vile hapa rais nimesikia watu wanatarajia barabara. Na wako na imani sababu umefika, hata kama barabara ni mbovu, wako na imani watapata barabara safi. Huo uwanja wa Jakaranda ambao governor ameongea na nimesikiza kwa makini. Na wakati nilikuwa hapa mheshimiwa rais niliangalia JPC. Nikaona hii group ya JPC, hao wadogo na wale wakubwa, girl child walikuwa wengi sana. Kijana alikuwa mmoja peke yake. PMC, JPC ni ya huko kwetu kwa PC. PMC. Mheshimiwa rais, wakati governor ameongea mambo ya elimu, huo uwanja wa Jakaranda anasema vijana wengi, na hasa ni the boy child, wanapotelea kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo mengine machafu. Lakini tuko na imani that what we cannot see today, tuna imani ya kuwa hiyo shule governor ameongea itaweza kufanyika kwa uwanja wa Jakaranda. Uwe sio uwanja wa madawa ya kulevya, ni uwanja wa elimu na kuwapea mambo ya matumaini vijana wengi wa hapa kwetu. Kwa hivyo mheshimiwa rais, nimefurahi kujumuika na wewe hapa, na niwaambie wana Katoliki tunawapenda sana. Na vile baba parokia amesema, hata barua ama salamu ulizopata rais juzi kutoka kwa mabishop wetu wa Katoliki, yote hayo tunakushukuru, you have taken them in your stride. Na vile governor amesema, sio ati wa Kenya wanakukimbiza na miaka miwili, na kumekuwa na marais wengine. Wa Kenya pia ni watu wa imani, wako na imani. Wewe uko na nguvu na uwezo wa kubadili maisha ya wa Kenya. Kwa hivyo tutaendelea kukimbiza wewe. Ujakimbizwa, tutakukimbiza, utasalimiwa, na wewe fanya bidii zaidi mpaka yale mambo uliambia wa Kenya yatimie. Na sisi kwa bunge tutahakikisha ya kuwa tunakupeleka mbio ili utimize yale mambo uliwaahidi wa Kenya. Na tuko pamoja na wewe kushirikiana kwa mambo ya kuunda sheria ya kuhakikisha ya kuwa tumefanikisha mambo hasa ya maendeleo ya hawa wa Kenya. Mambo ya Social Health Authority, mheshimiwa rais, ni waombe wa Kenya, vile tumeambiwa tuwe na imani, Social Health Authority ama mambo ya afya sio mambo ya kungojea mpaka siku utakuwa mgonjwa uone kwa macho ya kuwa SHIF inafanya kazi. Jisajili ili kwa imani wakati utakuwa mgonjwa, Mungu akikuponya utakuwa na mtu wa kulipa bill ya hospitali ili isiwe mzigo kwa familia yako. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki, na tutarudi tena. Turudi tena? Asante, ni Mungu awabariki. Asante sana leader. Swali kubwa hapa ni je, mbona daktari William Samoei Ruto anaanza kupata hili pingamizi ama haya mapingamizi dhidi ya mambo yake na sera zake, na hata wanakataa kuchukua ile hongo ambayo anajaribu kuwapea, wakati ambapo ni kanisa lililomsupport na kusema kuwa ni yeye alichaguliwa? Cha kwanza, daktari William Samoei Ruto inaonekana wazi kuwa hajaweza kufanya mambo vizuri, ila vile vile kwa kujaribu kutoa fedha ile ambayo tunaita hongo katika lugha ya Kiswahili, ama bribe kwa lugha ya kimombo, na kuwapatia wale mapadri, hasa ule wakati ambao kuna ile kelele ya kisiasa. Inaonekana tu wazi kwa mwananchi yote ama mtu yote ambaye amekuwa anafuatilia siasa ya Kenya kuwa anajaribu kuwanyamazisha. Unajua, katika siasa ya Kenya inajulikana ama watu wengi wanahisi kuwa serikali ikifanya kitu kibaya, ikiona mtu anaingilia ama anajaribu kusema yale aliyofanya mabaya, inatafuta kitu kidogo inampea ili anyamaze. Ila asiponyamaza baada ya kupewa kitu kidogo, inaanza sasa kumtishia. Na hili limefanyika mara mingi sana. Tumesikia vitu za brown envelopes,
pale ambapo hata jana Uhuru Muigai Kenyatta rais wa aliyekuwa Jamhuri Kenya amesema kuwa yeye hataki brown envelopes, yeye anataka white envelopes. Brown envelopes ni kumaanisha tu kuwa kuna zile pesa fulani ambazo watu hupewa hasa makanisa ambazo hupitishiwa ama hupewa kupitia bahasha ambayo ni ya brown ama ya rangi ya hudhurungi. Na kwa hilo wao hushawishiwa ili wasiweze kuingilia serikali. Na imekuwa inaendelea kwa muda, ila sasa ukiona mapadri ama watu wa Kenya wakianza kujitenga na hayo mambo, hasa hayo mambo ya kuweza kupewa hizo hongo, inaonekana kuwa kuna ile awakening fulani ambayo inaanza kutokea katika Jamhuri ya Kenya. Wakenya wanahisi kuwa hata hizi pesa wakipewa haziwezi kuwasaidia kubadilisha maisha yao. Kwa maana hata ukipewa shilingi milioni 5 na afya iliyo nchini Kenya ni mbaya, elimu ni mbaya, hakuna biashara mzuri inayofanyika, haiwezi kusaidia sana vile kama wewe ni mtu ambaye unatazama mbele. Na ndio maana Wakenya wanaona badala ya kuchukua hizi pesa ndogondogo za hongo, heri basi waambie tu rais abadilishe system ikuwe sawa, nchi iendelee kwa njia nzuri, ili kusikue na watu ambao wanakufa ugonjwa mahali pengine, na kuna wale ambao wachache ambao wanafaidika na pesa ambazo hata hazijabarikiwa. Vile vile pia unapoona hao watu ambao wana shout ama wanapiga kelele hapo nje wanasema Ruto must go, uongo uongo. Hao ni watu ambao wamekasirika na jinsi Daktari William Samoei Ruto anafanya kazi yake, na hiyo ni njia moja ya kuweza kuonesha waziwazi kuwa hawajafurahia kabisa. Na ikidhani kama Daktari William Samoei Ruto ana wale watu ambao wanampatia advice ama ile tunaita maagizo mazuri, basi anafaa kuwe amesikia hilo. Na pia kumbuka kuwa Daktari William Samoei Ruto yeye hujionesha ama huchora ile taswira ya kuwa yeye ni mtu ambaye ni Mkristo sana, yani a very holy person. Na hiyo taswira inakinzana kidogo na yale ambayo anafanya, kwa maana mtu ambaye ni Mkristo na anayejiamini kuwa anafanya jambo zuri, sidhani kama atajaribu kutoa pesa ama fedha kujaribu kuahonga viongozi wa kikanisa. Hata mtu ambaye anaheshimu kanisa ataachana na mambo kama hayo. Kile ambacho atafanya yale mambo ambayo ni mazuri ili kuensure kuwa kanisa vile vile linakuwa protected na wananchi wanakuwa protected kwa kupitia sera nzuri. Kwa hivyo Daktari William Samoei Ruto inaonekana wazi kuwa yeye ni mtu ambaye amekosa mwelekeo mzuri na anataka kupeleka nchi katika mwelekeo mzuri. Anafurahia sana ile jinsi wananchi walivyo react. Kumbuka kuwa mkikubali hizi bribes kidogo hazitawasaidia mahali popote. Hazitawasaidia. If you are bought with some little money to be remain silent, you are actually but killing your future. You are killing your future. Haya mambo kama abductions ambayo yanafanyika nini, uchumi mbovu, ni mambo ambayo yanafaa yakwe addressed fully. Tunafaa tu address shida vile ziko, tusijaribu kusugarcoat. Kama hawa mapadri wametoka nje wakasema kuwa hizi policies mpya kama the NHIF za shana shi, kuna nyingine inaitwaje, kuna nyingine ya new funding model, kama hawa makanisa ya Katoliki yamekuja akasema hizi policies ni mbaya, basi Daktari William Samoei Ruto na wabunge wake waangazie hizo policies, wa correct ziwe policies nzuri, ili wananchi wa Kenya wafanye nini, wananchi wa Kenya waweze kuenjoy. Siku kuambia wananchi ati hiyo policy inafanya na wananchi wanahisi haifanyi kazi, siku jaribu kutafuta fedha kidogo kupea hawa mapadri ama watu walio katika kanisa ili wanyamaze wasizidi kuingilia hizo policy, badala ya kuweza kutatua hizo policy kuzirekebisha ili zifanye kazi. Kwa hivyo Daktari William Samoei Ruto anafaa aache hizi styles ama hizi njia za kitambo za Moi za kujaribu kudeal na watu ambao wanamcriticize. Kumbuka hata Moi naye alikuwa namna hiyo. Alikuwa anafanya kama unamcriticize ama unamuingilia na kupea kitu kidogo ili unyamaze. Na usiponyamaza labda hata na deal na wewe kwa njia ambayo sio nzuri. Ila katika hii jamii sasa hii ukideal na mtu jinsi unavyofikiria vile vile mambo yataharibika zaidi. Kwa hiyo mimi nahisi kuwa bribes ama hongo inafaa ikuwe ni kitu cha yaliyopita katika nchi ya Kenya. Tunafaa tukue nchi ambayo tuna uadilifu na tunaangazia ule uongozi ambao ulio bora, uongozi ambao hautaki mtu atumie njia za mkato ili apate ile kitu ambacho tunaita legitimacy. Sijua unahisi vipi kulingana na hili? Do you support hawa viongozi wa kikanisa ambao wamejitenga na hizi pesa, na vile vile hawa wananchi ambao pia wamejitenga na uongozi wa rais na wanasema kuwa aongoze vizuri, ama kama hataki kuongoza ampe mtu mwingine mamlaka? Ningependa pia nisikie kutoka kwako katika comment box ili tuzidi kusemezana. Tukutane tena katika video ijayo. Kwa heri ya kuonana.